Tukiachana na siasa, watu watatu wamelazwa hospitalini wakiuguza majeraha ya risasi baada ya kuhusika katika makabiliano na wezi katika benki moja mjini Bungoma. Inadaiwa kuwa majambazi hao walifumania benki la ushirika Co-operative Jumanne mchana na kutoroka na takriban shilingi milioni 25. Loro Otieno ana maelezo zaidi. Taswira jijini Kimilili katika kaunti ya Bungoma hii leo. Polisi wakijaribu kuzuia umati huu uliofika hapa ili kushuhudia kisa cha wizi kilichoacha watu watatu na majeraha ya risasi. Inadaiwa kuwa watu wasiojulikana walifumania benki la ushirika Co-operative saa 7 mchana hii leo na kufyatua risasi kwa walinda lango wa benki hilo kabla ya kutoroka na kima cha shilingi milioni 25. Wakabe kila mtu lala chini, wakaingia, wakatumia fence kuruka ndani, wakachukua masanduku, wakajaribu kuingiza lakini hawakuingia. Alafu baadaye wakachukua gari, wakatoka mwendo polepole. Wakazi wa eneo hilo aidha wameilimbikizia lawama asasi za usalama katika eneo la Kimilili na kuwashutumu polisi kwa utepetevu haswa katika kukabiliana na utovu wa usalama katika jiji hilo. Tunasema hii kitendo imefanyika kwa maana maskari wetu hawafanyi kazi. Kitu cha kwanza tunataka transfer kuanzia OCPT, OCS na maskari wote wakwende. Tuko na maskari, hata jambo litokee upikie OCPT hashiki simu. Waliweza kutoroka na pesa yenye kiwango kinaestimatiwa kuwa ni milioni 25, kwa sababu ndio zenye walijeruhi manager kwa hiyo society na wale askari wawili. Kwa ufupi ni hayo tu, wacha tuendelee kufanya kazi nyingine, mambo mengine mtapata habari. Mmoja kati ya majeruhi alipelekwa hadi hospitali ya rufaa ya Moi huko Eldoret, huku wengine wawili wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kata ndogo ya Kimilili. Flora Utieno, runinga ya Citizen.